bado kusizaona kuweko mbugalo. Mbugalo kila talent mbutufu bado kusio mbuma hibi ala singa mu Uganda. Wewawo mse chuka neba nga oba omubi agoba polisi webitu webibale webitu na inga bado kusio mbuma atawa ilo kusoke wako kuwagira mu Uganda. Aile tobozi Rulixize nungi mwekendeleza ama ni music. Nangine gomba kuwanga madoksi mungeri jako na mwenye imbazi. So nungi chumwe mara asono kujo kuwa gira. It's good kukwa appreciating mwenye tunga chako na chini. Mwe mara unyo mwe mara lindara. Thank you so much. Kamba kwa yaka imba kamu madoksi anje. Kere basi. Yamba,
bali kwa kila mtu.